Miongoni mwa vipindi ambavyo ni muhimu sana kwa wasanii kupita na kufanyiwa mahojiano ni kipindi cha The Breakfast Club cha Power 105 ya huko nchini Marekani. Ni wasanii wachache sana kutoka Afrika ambao wamewahi kupita hapo, na mara nyingi watu naona ni kutoka South Africa, Nigeria peke yake. Lakini Mkenya Bien amefanikiwa kutua katika kipindi hicho, na yeye mwenyewe kama alivyosema kuwa katika kipindi hicho ni kama mama I made it. Sasa Bien ametua katika kipindi hicho cha The Breakfast Club na amezungumza vitu vya msingi sana na kuwapa energy ya kutosha watangazaji wa kipindi hicho ambao ni DJ MV, Jess Hilarious pamoja na Charlamagne the God. Katika mahojiano ya kuvutia sana, Bien alizungumzia ziara yake ya Marekani iliyouza tiketi zote, ni sold out, safari yake ya kujitegemea kama msanii binafsi pamoja na changamoto na matumaini ya muziki wa Afrika Mashariki. Zaidi ya muziki, Bien aligusia masuala ya kijamii na kisiasa ya nchini Kenya, maisha yake binafsi na maono yake ya Afrika iliyoungana, akifanya mazungumzo hayo kuwa mchanganyiko wa ucheshi, utamaduni na utetezi wa kijamii. Bien mwenye umri wa miaka 37 kwa sasa anazunguka katika majimbo 10 ya Marekani akifanya maonesho yaliyouza tiketi zote katika sehemu kama SOBs ya New York, huku akielekea Atlanta na Ohio. Hili ni jambo kubwa sana kwangu, alisema akitafakari nafasi hiyo adhimu kwenye The Breakfast Club. Baada ya miaka 20 ndani ya Sauti Sol, Bien alianzisha safari yake pekee miaka 2 iliyopita. Kundi hili kwa sasa lipo kwenye mapumziko ya muda ili kuruhusu kila memba kufuata ndoto zake binafsi. Polycarp ameanzisha ishu zake za gitaa, huku Chimano na Savara wakiendeleza kutoa ngoma zao pia. Bado ni marafiki wa dhati, Bien alisisitiza katika mahojiano hayo, akieleza kuwa wanashirikiana bado katika muziki sana, yani wako close. Huyu anaweza kutengeneza wimbo wa mwenzie na vitu kama hivyo. Mtindo wake wa jukwani wa mara kwa mara kutovaa shati uliibua mjadala pia kwenye mahojiano hayo. Kutovaa shati ni uhuru, ni ujasiri, alisema Bien, akilinganisha na kuondoa nguo zinazobana katika hali ya hewa yenye joto. Hii ni sehemu ya uhalisia wake na fahari ya kitamaduni, jambo alilowahi kulionyesha wazi alipobeba jogoo wakati wa mahojiano kwenye kipindi cha On the Radar. Jogoo ni mlinzi wa muda, mlezi, alieleza, akisema alilazimika kuagiza jogoo kutoka Pennsylvania kutokana na sheria kali za wanyama New York. Bien alizungumzia changamoto zinazokabili muziki wa Afrika Mashariki kama vile ukosefu wa ufadhili, tofauti na mafanikio makubwa ya Nigeria. Ukipata mafanikio Marekani unapata dunia nzima, alisema, akipongeza miundombinu ya muziki ya Marekani na kusema muziki wake umechochewa na wasanii kama Bob Marley na nyimbo za kanisani alizoimba akiwa na miaka 6. Alionyesha nia ya kushirikiana na wasanii kama Beyonce na 2 Chainz, akisisitiza kuwa muziki ni wa watu wote. Katika maisha binafsi, Bien alielezea ndoa yake ya miaka 11 na Chiki Kuruka ambaye pia kwa sasa ni meneja wake. Ni uzoefu wenye thamani kubwa maishani mwangu, alisema, akimsifu kwa kuokoa uhusiano wao katika nyakati ngumu. Biashara yao ya kifamilia huakisi mshikamano tofauti na ubinafsi wa kimagharibi. Hapa alielezea kwamba pesa wanavyoishi yeye na Chiki ni kwamba wanashirikiana katika kila kitu. Chiki anajua kila pesa ambayo Bien anaingiza, na vile vile Bien anajua kila pesa ambayo Chiki anaingiza, kwa sababu zote ni pesa zao, pesa za familia. Alipohojiwa kuhusu sheria za mitaala nchini Kenya, Bien alicheka na kusema baba yake ana watoto 10 kutoka kwa wake 6, lakini yeye amejitolea kuwa kwenye ndoa ya mke mmoja. Bien aligusia hali ngumu ya kiuchumi nchini Kenya na ukandamizaji wa serikali, akisema vijana ndio upinzani wa kweli wa taifa kwa sasa licha ya vitisho na utekaji. Nataka sanaa yangu ionyeshe maumivu na mapambano, alisema, akieleza kuwa analenga kuunganisha hadhira kimataifa na uhalisia wa Kenya. Aliunga mkono ombi la dola milioni 3.8 kuandaa Africa Grammys, akisema linaweza kuongeza utalii na kukuza vipaji, japokuwa alikiri mashaka wananchi kutokana na ukosefu wa mawasiliano mazuri kuhusu mchakato huo. Akitafakari enzi za dhahabu za hip hop, Bien alikumbuka ushawishi wa 50 Cent nchini Kenya, akilinganisha na wasanii wa sasa ambao hawajafika kiwango hicho cha kimataifa. Aliwahimiza wasanii wa magharibi kuja kugundua sauti mbalimbali za Afrika, akieleza ndoto ya Afrika iliyounganishwa na msukumo wa viongozi kama Ibrahim Traore wa Burkina Faso, ambapo alisema Afrika inayotimiza uwezo wake kamili ni Afrika yenye amani
Na sasa hivi kuna viongozi barani wanaonesha kile ambacho Afrika inaweza kufanya ikiwa imeungana. Najua mmewahi kusikia kuhusu Traore kutoka Burkina Faso. Ndiyo, Burkina Faso. Na ameweza kuunganisha nchi za eneo lake. Wamefanikiwa kuiondoa Ufaransa na ndio anawatunza watu wake. Na mimi naona huo ndio mustakabali wa bara hili. Tukishikamana hatutazuilika kwa njia zozote. Naipenda sana Afrika na wakaribisha nyote Kenya. Afu akamalizia kwa kuwapa zawadi ambazo alikuwa amekwenda nazo pale, ambazo ni nguo, ni kama sweater hizi ambazo zimeandikwa Bald Men Love Better, yani kwa Kiswahili maana yake kwamba wanaume wenye vipara wanapenda vizuri zaidi. Kimsingi ni kwamba interview hii imeenda vizuri sana. Bien ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki kuwahi kuhojiwa katika show hiyo. Mara nyingi ni show ambayo inawahoji zaidi wasanii kutoka Marekani ama wa Marekani wenzao, lakini mara nyingi ukiona Mwafrika basi ni kutoka Nigeria zaidi. Kina Davido ndio ambao wamekuwa akipita hapo na wanajirudia, kina Rema na wengine. Lakini kuona kwamba msanii kutoka Afrika Mashariki amekaa pale, pengine ameondoa gundu la wa East Africa, nao pia tunaweza tukaona wengine pia wakienda kukaa na kuhojiwa. Lakini amehandle vizuri sana hii interview na imemuongezea credit kubwa sana kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kwa sasa barani Afrika.